mwenye mafyo aambiwi tazama, basi tuwa mkeni kina baba kina mama, hawana walio nayo sisi mkati kutudanganya, tuna sitini na nne hawana walio fanya. Ah, waliko sabani nusu ya kane wenyewe mnayaona, aliyo aja Karume hakuna nililokuona. Yeah.
basi nichimbie mikwala kama unaweza nichambe. Nichambe ni kunyambe uone changu kimbembe. Superwoman, Brazil, no one is compared.
Sesero. Haki sawa kwa nani? Wasiopenda haki inaonekana mmelewa jua. Au hamtaki kumsikia mbungo nyeleo? Haki! Haki sawa kwa nani? Wasiopenda haki. Mheshimiwa mgeni rasmi, mjumbe wa kula uongozi taifa ambaye pia ni mwakilishi wa mji mkongwe, Mheshimiwa Ismail Jusaladu, mkurugenzi wa habari na uenezi Dr. Philip Habib, waheshimiwa mgombea Bwana Abdul Malik Haji Jecha, waheshimiwa wakurugenzi wa wakilishi wa bunge, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kuwasili kwako tutakuwa na burudani moja tu ndogo. Msanii Kisoda, njoo tughanie usanii wako mheshimiwa. Hadi nyingi wameshindwa kututekelezea, na kwenye makampeni sera yao kuongea umbea, wote dawa yao kuwapotezea. Jamani, mimi hawaipati kula yangu. Yaman tuenze tu DJ. Haki sawa kwa wote, au sio? Haibaya tuenzetu. Pate nani ya nisaidie, pate yake mbaya. Pate nani ya usaidie, yamekaa kibaya. Pate nani ya nisaidie, pate yake mbaya. Pate nani ya usaidie, yamekaa kibaya. We kila mtu we, we kila mtu we, we kila mtu we, maisha yenye yamekaa kibaya. We kila mtu we, we kila mtu we, ninakumbuka zamani, zamani enzi za mababu, wakati niko mdogo sikujua kuna hizi tabu. Ninakumbuka zamani, zamani enzi za mababu, wakati niko mdogo sikujua kuna hizi tabu. Naona leo Maisha yenye yamekaa vibaya. Moto na kafu. Maisha yenye yamekaa. Haleluya.
Asmin, kwa kuokoa muda tumemalizia burudani hapa. Sasa tunaomba Said Khamis, Said Mohamed Khamis, mwenyekiti wa jimbo, aje tukaribishe rasmi tuanze kufanya vitu vyetu. Sheikh Said, tafadhali. Haki! Haki sawa kwa nani? Na wale wasiopenda haki? Zanzibar! Zanzibar! Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Ismail Jusaladu, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wakurugenzi, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wanachama wenzangu, waheshimiwa mgombea wetu rasmi. Mimi nimefika hapa